Kuna hii word iko kwenye kitabu cha Acts chapter 28 from verses 1 to 8. Matendo ya Mitume 28 kuanzia verse ya kwanza mpaka ya 8. Hii ni wakati Paul walikuwa na shida mingi sana wakivuka kwenye bahari. Lakini kwa neema ya Mungu wakashinda. Halafu sasa wakafika nchi kavu. Walipofika nchi kavu juu ya baridi, wakaenda kuokota kuni ndio washe moto. So katika kuokota kuni, the Bible tells us Paul, zile kuni walikuja nazo wakaweka wakawakisha, na juu ya joto kanyoka kakatoka kwa zile kuni, alafu kakajifungiria kwenye mkono wa Paulo. Wale watu walikuwa hapo, wakamkazia macho, wakamwangalia, wakasema huyu hata kama ameokoka kule kwa shida ya baharini, huyu ni muuaji. Yaani walimuita tu mandara. Juu ameshikwa na shinda ya nyoka, hata badala ya msaidie kutoa yule nyoka. So Biblia inasema wakamwangalia sana wakigojea akufe. Lakini kwa neema ya Mungu, Paul alitigiza tu mkono, kale kanyoka kakatoka. So laini ya naye nayo tena inasema walipoona hajakufa wakaanza kusema, he, huyu ni kama ndiye Mungu. Sasa ni kama naangalie naona maisha ibayo tuko nayo na wanadamu tulie nao ni very tricky. Wakati uko na shida hizi kukusaidia, hata wanaanza kutafutia mambo na kusema, oh, imemshika juu ya kufanya hivi, huyu ni dhambi amefanya, huyu ni nini. Waliita Paul, mtu mtu amewapata hapo, muuaji. Agawauliza ameua nani, wangesema ameua nani. Na hawa ndio watu wako hata leo hii. Utasikia wakisema mambo mengi sana yako. Oh, aligojeka juu ya hii, oh, alifutwa kazi juu, bura, mambo mingi sana. Alafu wakasubiri sana waone akikufa, lakini hakukufa kwa neema ya Mungu. Alipokwanza kufa tena wakabadilisha yule walikuwa anaita muuaji madra. Sasa wakasema, haya, huyu ndiye Mungu. Nataka nikuambie, hata leo kuna watu tukipata na shida kidogo hivi wanangojea tukufe. Biblia inasema waligoja sana, wakigojea Paulo akufe, ati mkono ifure akufe. Hakukufa. Alipokosa kukufa tena wakaanza kusema ndiye Mungu. Nasi kuna watu wanasubiri sana tukufe. Oh, wamesikia umepelekwa hospitalini uko na kifua inakusubua. Oh, wanangojea ukufe. Wamesikia sijui ulipelekwa hospitalini unaumwa na kichwa, wanangojea ukufe. Watagoja sana. Wanaongojea tukufe, mtagoja sana. Paul hakukufa kama vile alikuwa amemwangalia, waigojea akufe. Hata na wewe, kuna watu wanakuwa na shida kidogo, wanagoja ukufe. Waambie, mtagoja sana. Tuko na Mungu biguni.